Musa. Yaza cross ndani huko anakatana kuondosha mlinzi kitasa. Bakari Nondo Mamieto. Faisal Salum Abdallah Feitoto sasa. Feitoto. Weka pass pembeni sasa kule kwa Heri Tema. Makambo ameneza na mfinya mtu. Makambo tena. Makambo! Fantastic Makambo anaendelea kuwajaza wa juu na chini zio kwenye eneo la mwisho si kwa sababu kwa mpira moja ndani uko nakataa screen protector Gigi Diarra ni wafanye kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa salama what a save Gigi Diarra inekwa kona nyingine ndani huko anacheza Juma Shaban kwa mpira mwingine ndani unajaa kambani Naye pia anakwenda kuwajaza. Naye pia anakwenda kuwajaza Akwa Mumba. Akionyesha kwamba hii ni zaidi ya mechi ya kawaida ya kirafiki. Na ndio maana wakatoka Zambia. Fuata wananchi katika kilele cha wiki ya wananchi. What a volley. Akwa Mumba. Kama uliwachukulia mchekea. Hawa ni wawakilishi wa kimataifa wakiwakilisha Zambia katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanatoka na kushambulia sasa. Wekwa cross ndani huko, ameficha mikono yake kuhakikisha kwamba hakuna sintofahamu yoyote. Akienda bench Faisal Salum Abdallah Feitoto. Akimpisha Godfather wa Bujumbura. Saidon Dibazonkiza. Kelvin! Wow! Wamezamiria nini Zanaco Football Club? Katika kilele cha wiki ya mwananchi. Zanaco Football Club wanachokifanya ni kuchukua limao na kulikamua katika ndoo ya maziwa. Bao lingine zuri sana ambalo linafungwa katika uwanja Benjamin Mkapa. Calvin with a cave with a volley. Angefanya nini mlinda mlango Gigi Diarra? Zanaco Football Club mbili. Anaendelea kuwajaza wa juu na chini.